Jamii ya Ilchamus inayoishi katika kaunti ya Baringo sasa itaweza kusoma Biblia kwa lahaja yao ya kiasili. Haya yanajiri baada ya kuzinduliwa kwa Biblia ya Agano Jipya ambayo wanajamii hao walisema itasaidia kuhifadhi utamaduni na kukomesha tamaduni potofu zilizolemaza ustawi wa jamii hiyo. Wakati wa uzinduzi wa Biblia ya Agano Jipya ya jamii ya Ilchamus katika eneo la Loitip, Baringo Kusini, nyimbo na densi zilisheheni huku jamii hiyo ambayo ni mojawapo ya jamii zinazozungumza lahaja ya maa ikisherehekea hatua hiyo. Wasomi wa jamii hiyo wakiongozwa na Dr. Solomon Letangule walisema uzinduzi wa Biblia hiyo utaisaidia jamii hiyo kuacha tamaduni potofu ambazo zimelamaza maendeleo. Many people are going to access the Bible and understand the word of God. They are going to shun the retrogressive parts of our culture, and I believe it's going to help us as a community move forward with the rest of the community and the rest of the world. Changamoto kubwa sana ni kwa sababu lugha ya Kimasai kuna mambo fulani ambayo inatofautiana na lugha yetu, na ndio sababu tumefanya Biblia kwa lugha yetu. Pia ni preserve the culture na hata language ya community. Kwenye hafla hiyo, wenyeji waliosoma Biblia kwa lugha yao ya kiasili walihisi kupata mwamko mpya. Mchungaji Peter Munguti wa shirika la kutafsiri Biblia la Afrika Mashariki alisema imechukua kipindi cha miaka 18 kwa Biblia hiyo kutafsiriwa kwa lugha hiyo. We as BTL, we are committed to see this translation completed ili mupate Biblia yote, utoke nyumbani ukiwa umebeba Biblia, both New Testament and the Old Testament. Beatrice Gatonyengetich, Darubini Wikendi.